Guys, is warranted show na sai tuko na Vincent. Vincent na Vincent anataka ku confirm kama anachitiwa ama amependwa. Na tume realize by the way vijana tunaumia sana unaona. Somehow unapatia mtu heart na baadaye anaku so lazima tu confirm. Vincent uko ready tupatie number? Eh. Yeah, tunataka confirm 07 05 44 44 Z 73 05 73 66 66 44. Okay, let us call. Rachel. Anajua kumuroni. Hello, Recho. Yes. Ni Mavo. Na kuna kipindi ngine hapa tuna run. Na the process tulikutana na boy wako mwingine. Na akatuambia amekukufia sana na mume date for long. Unanipata Recho? Hello, Recho. Nakusikia. So alikuwa anataka umtaje jina. Si umtaje jina Recho asikie. Anataka kufurahia. Ni mtaje jina zi. Anataka tu umtaje jina juu. Anajua anakudate mko pamoja. Sasa yako wapi? Si unajua tu place boy wako ako Recho. Unanipima. Ukweli tuko na boy. Niko na boy wako hapa na after umenitaja jina nataka kumpatia uongee na yeye Recho. Hello, Recho. Yes. Una cheat? Au cheat, si ndio? So nataka umtaje jina Recho. Recho, si mtaje tu jina. Suniambie mko, umesema mko wapi? Niko hii area ya Naikuru, but alikuja kutembelea huko kidogo. Najua una chali wako huko. Tumemeet tunaye kwa shughuli nyingine, but nataka umtaje tu jina. Yuko huko. Najua yuko huko, but hebu taja jina ya chali yako Recho. Si uko na chali? Anaitwa nani? Recho. Amekata. Bwana mpendwa huyu bwana, huyu jamaa akuchita. Huyu ndio akufedi. Ama tufanyaje? Tumpigie tena ama wazee? Si huyu jamaa ana cheat. Hebu tu call tena. Si ni namba. Ebu tu call tena. Ebu wacha tu call tena. Jamaa. Boycha hawezi fanyiwa hivi. Amefunga. Wallahi amefunga. Bana pole bana, huyu jamaa si sawa, unafilaje by the way? Ama si umejua kweli? Si umejua kweli? Zi bana madem wako wengi. Madem wako wengi, si ndio? Madem wako wengi, but so unajua nini? Recho. Recho inakaa akona mad boys wengi juu, that's why amekataa ku confirm. So alikuwa anataka tumwambie area tuko a confirm, but reality kuna kitu na unamspoil. Mimi nafanya kazi wapi bana? Mimi ka hiyo doa si eh, ka hiyo doa bana. Maboy chal lazima tuchangamuke. Big up, hii video itakuwa hapo warrant show na tupatane warrant.